Embarambamba, in fact, yeye tu ni kama comedian. Nitamchukua ni kama comedian. Embarambamba is not a gospel artist. He's a comedian. Mm. So kwa sababu hata ukiangalia kwa nyimbo za Embarambamba, sidhani kama kuna mahali ujumbe wimbo unakuanga na ujumbe. Mm-mm. Yeye anachukua tu neno moja. Alafu chenye anamaanisha ni kingine, ah, mara moja tu unakuta ameingiza tu. Ameingiza tu Yesu kiplan ndani. Mm? So kuna kitu Embarambamba unakuta hata vinya anavyo act ni kumuigizaji. Mm. Is a comedian. Lakini mbona uone kwamba Embarambamba anafanya uigizaji na usione kama Bahati anafanya uigizaji? Sasa hawa watu wawili, jambo la kwanza, wote wanafanya uigizaji, lakini Embarambamba pia alipofikia mahali pa kufaa dress ya mwanamke, hapo ndio mtu anaanzia kuwa possessed. Mm? So ukikuta roho yenyewe iko ndani ya Bahati na yenyewe iko ndani ya Embarambamba ni roho moja. Roho ya kuwa possessed. Mm? Unapokuwa possessed, sasa yeye anapovaa nguo ya kike, jambo la kwanza, kuna roho ya kike inaingia ndani yake. Na mtu kama huyo kuwa shoga si ngumu. Mm? Mtu kama huyo sasa kuwa mnamhitaji kwa nini? Ni lesbian ama ni mnaita gay. Kuita gay. LGBTQ. Mtu kama Embarambamba kuwa gay si shida. Hata Bahati kuwa gay si shida. Kwa sababu tayari wameonyesha sign. Na sign ya kuwa gay ni kuanza kuvaa nguo za wanawake. Hmm? So one thing wameonyesha nia ya kuwa nini? Gay. Hmm. So watu kama hawa tukifuata maisha yao utaona sasa roho ya gayism imeingia ndani yao. Hmm. Already wameanza ku practice roho ya gayism. So haoni shida. Na sasa kama mtu kama Bahati roho ya gay imeanza kuingia ndani yake, sikumaanisha sasa hata mke atapoteza atapoteza tumaini la kuwa na mume. Eh? So kama atapoteza tumaini la kuwa na mume, naye pia inabidi aanze mambo yake. Kwa sababu sasa mwanaume mume kwamba amefungua hiyo roho. Na kama amefungua roho pia na yeye ikuonyesha mwanamke, sasa mwanamke hana mume. Ajua advertise. Sasa inaonekana kama mke Bahati ni kama sasa jambo la kwanza. Wakati na mtu unapokuwa gay, jambo la kwanza unawaacha kulala na mke wako. Unaacha majukumu ya kutimiza ya mke wako. Unataka kutimiza majukumu ya wanaume wenzako. Sasa nalipoanza hivyo, ni nini nyingine kwa Diana? Si Diana basi si avae hivyo ajiatama tayari kwa wanaume kwamba sasa yeye hana mume. Mm, kwa sababu mume tayari ameonyesha kwamba ni ya kuwa gay. Na kisha ni ya kuwa gay, basi si Diana hata ajiatama yaonekane yako soko. Masaka sasa mume wake amegeuka, sasa yeye hataki kuwa mwanaume, anataka kuwa gay. Mm. So Diana sasa anaonyesha ni ya kuwa single. Mm. Mm. Sasa mimi naona hiyo ndio kitu inaendelea pale. Na kuna mahali niliona pale kwa comment section watu wakisema maybe Bahati amejoin cult kwa sababu kule majuu tunaonanga mtu akijoin cult inabidi humiliation ritual, inabidi mtu amevaa kama mwanamke. Jambo la kwanza, kile ndakwambia ukweli. Bahati mambo ya wokovu aliacha kitambo sana. Yeye na Mungu aliwachana kitambo sana. Mambo ya wokovu kwa Bahati aliwacha kitambo sana. Wakati tu Bahati alianza kuimba secular music. Kwa sababu huwezi changanya Mungu. Huwezi changanya Mungu na shetani. Hmm? Huwezi kuwa mwimbaji wa gospel na uanze kuimba secular. So wakati alipoanza kumix Mungu, basi Mungu akamuondokea. Hmm. Na wakati Mungu amekuondokea sasa, wewe unaweza fanya anything. Na sasa wakati Mungu amemuondokea na amefika mahali tena ameanza kuwa nguo kuvaa nguo za wamama, na maanisha kuna roho ya kishetani inatawala juu yake. Hmm? Na mtu kama yeye atakuingia kwa Freemason sio shida. Eh, kwa sababu jambo la kwanza yeye na Mungu amewachana. Hmm. So kile ambacho nasema kwamba nao kwangu mimi kama mchungaji, hakuna mahali usini nitaongea kuhusu Bahati ati bado ameokoka. Mm-mm. Maana wokovu ni matendo. Hmm? Na mtu unajulikana kwa matunda yake. Na Bahati kama mti, matunda yake yamejulikana kwamba yeye hajaokoka. Eh, alibackslide kitambo sana. Hmm? Na
Kuna yule alikuwa na mtu gani yule anaitwa alikuwa anaitwa na nani Willy alikuwa anaitwa Willy Paul. Hmm? Sasa Willy Paul si alianza tu kama mtu ambaye anaimba gossip. Hmm? Alianza kama Willy Paul lakini mwisho akamaliza Willy Possessed. Willy Pose. Alianza akiwa Willy Paul lakini akamalizia akiwa Willy Possessed. Hmm? So Willy Paul sasa yeye amekuwa possessed. Maana sasa zile demon zote za baharini ziliingia ndani yake. So sasa si Willy Paul, Willy Possessed. Yeah. Mm. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.